Methali ya Kiswahili husema mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Maana yake ni kuwa maendeleo ya kweli hujengwa kwa mshikamano wa viongozi na wananchi. Jimbo la Arusha mjini linaendelea kushuhudia matunda ya mshikamano huo kupitia juhudi za mbunge wake, Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, kiongozi ambaye haongei kwa maneno tu bali huzungumza kwa vitendo. Katika kuhakikisha kila mwananchi ananufaika na rasilimali za umma, Mheshimiwa Gambo ameonyesha moyo wa dhati kwa kuwa karibu na wafanyabiashara wadogo. Wafanyabiashara katika masoko ya Kilombero, Machinga 68, Samunge na soko kuu sasa wanapata huduma ya maji safi kupitia visima vilivyochimbwa na mbunge huyo kufuatia ahadi zake za kampeni. Kama methali isemavyo, ahadi ni deni. Gambo amedhihirisha kuwa si tu mtendaji bali ni kiongozi mwenye heshima kwa kauli yake. Ndugu yetu Mrisho Gambo amekuwa baraka kubwa sana kwa wafanyabiashara haswa wa eneo la soko kuu. Kwa soko kuu amekuwa baraka kwa maana kwamba mwanzoni, kabla ya kisima hiki unachokiona hapa kuwekwa, kuna watu hata kudeki maduka yao walikuwa wanapata shida ya kudeki kwa sababu maji yalikuwa hayapatikani na hayapo. Kwa sababu idara ya maji walikuwa wameondoa miundo mbinu huku sokoni ya maji. Sasa hilo likawa ni tatizo kwa watu wengi, na huku ndani kuna vyoo. Watu wa vyoo walikuwa wanaenda kuchota maji na madumu wanaleta. Kwa kaliona hilo tatizo, na kwa kuwa alikuwa ni mtembeleaji mzuri kwenye maeneo yetu haya wafanyabiashara hasa soko kuu na kule Krokon, alikutana na hilo jambo na akashirikishwa na uongozi uliokuwepo, lakini pia naamini na Chama cha Mapinduzi kata ya Kati walimshirikisha na uongozi, na baada ya kumshirikisha kwa sehemu kubwa alilipokea na alilifanyia kazi, kwa sababu tuliona matokeo ya kisima hiki kuja kuwekwa hapa. Ukizunguka ukiuliza watu wa maduka, watu huko sokoni ndani kule mabuchani, haya maji yamesaidia, kwa sababu bucha kule watu wakileta nyama ni lazima maji mengi sana yatumiki. Walikuwa wanapata shida moja kubwa sana. Kwa hiyo kwa sehemu watu wa mabucha wamefaidi, watu wakati wa vumbi ndio mtaelewa umuhimu wa hili. Kwa haya maji yamesaidia mambo mengi na wamesaidia wafanyabiashara wengi. Si wafanyabiashara peke yake soko kuu tu, lakini nyuma yangu hapa kuna mtaa unaitwa mtaa wa Bondeni. Wao ni mashahidi, ukizunguka hata nyumba kwa nyumba utapata faida wanayoipata au wanavyofaidi maji haya, kwa sababu hayauzwi, wanakuja wanachota kwa namna hiyo. Kwa hiyo unajua mnyonge mnyongeni, lakini haki zake tumpe. Amefanya kazi kubwa sana. Kama mtaa wa Bondeni hapa, hii kata ya Kati hapa, wamama watakupasha habari vizuri jinsi ambavyo wanakuja na walikuwa wanakuja kuchota maji maeneo haya hapa. Alivyokuja mgombea kabla hajawa mbunge, alikuja hapa nikamuelezea kwamba kisima, sisi tunahitaji kisima. Changamoto yetu si kwenye samaki, tunataka tutumie maji karibuni masaa 12. Tunataka tuwe tunatumia maji tu kwa sababu biashara yetu hii ya samaki inahitaji maji. Basi mbunge akasema nikipita kwenye ubunge nitawachimbia mimi kisima. Na kweli alivyopita kwenye ubunge akaja akasema nitachimba kisima, akachimba kisima kwa ajili ya sisi watu kwenye samaki na mamalishe. Na bado hapo pia alitupa ahadi ya kujenga ili soko vizuri, kusakafiwe chini, akajenga vile vizimba. Kwanza moja, ametuletea mradi huu wa kisima ambao mbele yetu tunauona hapa, na ameufanya kwa juhudi zake binafsi mpaka kufikia hapa ilipo ni 98%. Kwa hiyo pia tumpongeze na tumrai ama tumshauri aje aumalizie ili mambo mengine yaendelee. Mbali na hayo, soko la Krokon limepata neema ya kuwa na ofisi mpya, huku vifaa vya ujenzi wa maliwato vikitolewa na mbunge Gambo mwenyewe. Hili ni jambo linaloonyesha kuwa penye nia pana njia, kwani hata yale yalionekana kuwa magumu yamewezekana kwa jitihada zake. Namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na uongozi wake wote, hususani chama chetu cha Mapinduzi. Ukizingatia wakati tulivyokuwa tunaanzisha mradi huu wa ofisi yetu ya chama cha Wami Consumer Cooperative Society Limited,
Tulikuwa na uhitaji wa vitu mbalimbali ikiwemo tofali, bati pamoja na mengineyo. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wetu wa Arusha mjini hapa, kwa ajili ya kutusaidia kutununulia bati pamoja na tofali hata tukaweza kukamilisha mradi huu. Hayo yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwa karibu na hao wabunge wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuifanya kazi zile ambazo wameagizwa na wananchi kuzifanya. Wakati wa janga la moto lilipokumba soko la Samunge, kipindi cha majonzi na sitofahamu, Gambo hakuwa mbali. Alitoa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa mitaro ya maji taka ndani ya soko, pamoja na kutoa mitaji kwa baadhi ya wafanyabiashara walioathirika. Hakika rafiki wa kweli ni yule anayekusaidia wakati wa dhiki, na kufae kwa dhiki ndiye rafiki. Mimi nitaunga mkono ziara yako hii kwa kuchangia sehemu ya ukarabati wa soko hili kwa kuwapatia kiasi cha shilingi milioni 10. Mbunge wetu Mrisho Gambo ametufanyia mambo mengi mazuri. Kwanza, kipindi soko lilivyoungua, alikuja akatupa kipaumbele mamalishe, akatusaidia, akatupa mabati kwa ajili ya kujenga vibanda vyetu. Na tena akaja wakati mwingine akatoa pesa milioni 10 kwa ajili ya kutujengea mitaro, kwa sababu soko letu lilikuwa halina miundombinu ya kutosha, halijakaa vizuri, maji yalikuwa yanasimama, mvua zikinyesha tunapata shida. Akatoa pesa kwa ajili ya kuchimbiwa mitaro kwenye soko letu. Japokuwa ile mitaro haijakamilika, haijakaa vizuri, lakini kweli mbunge wetu alitoa pesa. Na baadaye akatuchimbia maji hapo, maji ya bure ili tutumie bure. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge wetu. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimenufaika na pesa ya Gambo. Gambo ameniokoa kwa kiasi fulani. Ni mama ambaye anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Kuna kipindi Gambo alituita akatusaidia kiasi cha pesa ambacho kimeninyanyua mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa kweli shukrani zangu za dhati ziende kwa Mheshimiwa Gambo. Ametusaidia sana wamama, ametukomboa wamama. Sio mimi peke yangu, ni wamama wengi. Nakumbuka tulikuwa pale Mount Meru Hotel karibia wamama takribani 100. Tukapata semina pale ya biashara, akiwepo Mheshimiwa Gambo na viongozi wengine. Hao wengine siwakumbuki, lakini kwa ajili mimi namkumbuka yule ambaye aliniinua, alinishika mkono akaniinua. Huyo ndo hata ukinishtoa usingizini naweza nikamkumbuka. Basi tukapata semina pale, tukapata hiyo hela, tulinufaika. Kweli nashukuru sana mheshimiwa wetu mbunge. Laki 2 zile alizotupa zimetuamsha wamama, tumezidi kusonga mbele, na hata sasa hivi ninavyoongea huenda ningemwona karibu laki na chanzo la neno la kuongea kuhusu mimi yeye, kwa jinsi alivyonitoa sehemu ambayo nilikuwa niko vibaya, lakini chanzo ile laki 2 imenitoa mpaka sasa hivi nimeona mwanga na nazidi kupiga hatua. Kwa hiyo ninachosema, mheshimiwa wangu, Mungu ambariki, aendelee hivyo hivyo. Kwa kweli Mheshimiwa Gambo kipindi alichotoa mtaji alitupa laki 2, na ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu mimi. Hilo pia sitalisahau maisha yangu, kwa sababu alinitoa sehemu nyingine kwenda na sehemu nyingine ambayo nikafaidika zaidi, kana kwamba mimi ilinisogeza, kwa sababu mimi pia ndo ni mama tegemezi ya watoto na pia ni mjane. Kwa kweli hilo ninashukuru sana, na Mungu aendelee kumbariki, na pia tunaendelea tuko pamoja na yeye, atumuachi kwa vyovyote vile, maana ile fadhila yenyewe ile leo nisaidia ile natosha, simuachi, lazima nimuunge mkono. Katika kusukuma mbele ajenda ya nishati safi, Mheshimiwa Gambo ameendelea kuwa kinara kwa kugawa majiko ya kisasa kwa mamalishe wa jimbo lake. Hili limeleta tija kubwa, si tu katika kupunguza gharama za matumizi ya nishati, bali pia kulinda afya zao na mazingira. Kama methali ya Kiswahili inavyosema, usione vielea vimeundwa. Haya mafanikio ni matokeo ya mipango, juhudi na uongozi wa vitendo. Mbunge alitugaia majiko. Kabla ya vitu vyote mbunge alitugaia majiko, mamalishe wa Samunge wote walipata.
ambaye hakupata labda alipata dharura, na dharura hiyo hakutoa taarifa kwetu kuwa labda amepata dharura ndio maana kukosa jiko. Lakini walipata jiko, na sio mamalishe tu, walipata majiko watu wengi sana. Waliotuandika nao walipata, maana ni viongozi. Na tulifaidika na majiko yale, maana tulitumia majiko yale, yakiisha gesi tunaujaza, tumekosa kujaza tunaweka, lakini tumepata majiko, tukimshukuru mbunge Mrisho Mashaka Gambo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Gambo kwa kutupa gesi. Kutupa gesi zile imetuletea pia sisi kuwahi kupika, kufanya biashara zetu na kufanya mambo mengine kwa wakati. Tunamshukuru sana Mungu, tumempata Mrisho Gambo ambaye ni mwakilishi wetu serikalini. Ametuondolea sisi wa mama adha ya kupambana na kuwasha mkaa, hasa hiki kipindi cha mvua mpaka uwashe mkaa wake ni shughuli. Lakini kwa sasa hivi chai ya asubuhi miogo itakuwa ni chap chapu, na kwa maana hiyo kwa kipato ina maana sisi tunakwenda juu. Salamu nyingi sana za dhati na zenye heshima zimfikia Mama Samia. Tena tunamshukuru tutakapolikuta hilo mjengo wa wamachinga ambao tutakaa kiulinzi zaidi, na mali hizi tulizopewa ziwe na ulinzi. Katika jamii inayotegemea uchumi wa watu wa chini, kiongozi anapogusa maisha ya wafanyabiashara wadogo, basi ni sawa na kumwagilia mzizi wa mti. Matunda yake hufikia kila tawi. Gambo anaonekana kulielewa hili kwa kina sana. Mbunge Gambo amekuwa si tu kiongozi wa siasa, bali kiongozi wa matumaini. Katika kila tone la maji kutoka visima vya masoko, katika kila tofali lililojengwa Krokon, na katika kila jiko la nishati safi iliyotolewa, kuna ujumbe mmoja: maendeleo si ndoto, yawezekana tukishirikiana. Hivi ni kweli maendeleo haya bado hata wewe uyaoni? Itakuwa kazi kweli kweli. Ila sisi tunasema bado ni wetu.